Vitu vya banda kabisa. Unakuachia pale. Sasa bali kuna ndugu zangu unajisikia. Sawa ni. Watu walikuwa wadogo hawa. Mashaallah, just kula. Allahu Akbar. Kwa sababu kafara. Heri kwa sisi. Huu maliko mzito. Sawa. Mujarrab. Umu waliko mzito. Niko hapa. Tupo na subiri ya muda. Watu wa maana kabisa. Masha Allah. Bilioni 1.3, mtu wa maana kabisa. Maisha ghali unaishi, maisha ghali unaishi, Mungu wangu. Umechukua nini kwa kaka yako leo? Tena umechukua JBL umepata, umepata na simu, umepata simu, umepata na JBL. Hiyo ni zawadi hiyo. Umetoa kwa nani? Kwa tajiri. Mtu expensive. Mtu wa maana jamani, ndio mdogo wangu pekee ninayempenda. Mtu wa maana kabisa. Jamani, huyu ana supply, anauza vipodozi. Wewe ukiwa na ngozi mbovu ina upele, tazama ngozi yake ilivyo smooth. Mtu wa maana kabisa. Hebu ina ngozi yake. Tazama ngozi yake. Ukitaka ngozi kama hiyo, mimi nimempa zaidi ya kispika ya JBL ili aenjoy kidogo. Na simu ya biashara iko wapi nilikuletea? Na nyingine nilokupa leo ulochukua box lake liko hapa hapo. Mtu wa maana kabisa huyu. Amekuja leo kutembea kwenye gorofa la kakake, maisha ghali, akasema hii bilioni 1.3 na mimi ni uso. Mtu wa maana kabisa. Watu wa maana kabisa hapa. Asante kwa Precious. Wanaitwa Precious Store. Hawa Precious Store, haa, ni watu ambao wanasambaza, wanasema outdoor furniture. Unajua hizo? Tazama na mudambu wako. Expensive life kwa vitendo. Expensive life kwa vitendo. Watu wa maana kabisa. Precious Store. Enda zoom, zoom, zoom. Viti bote, zoom na viti hivyo hapo. Zoom. Hawa wanaitwa Precious Store. Hapo unaweza kukaa kwa jimotofai utajiachia. Kuna kwa maana hiyo. Unaweza kutoka hapa. Asante Precious Store. Jamani, wewe kama una garden yako kama ya kwangu, unaweza kukaa hapa. Una garden yako nzuri sana, Kwa maana kabisa mke wangu. Wanaitwa Precious Store. Hawa Precious Store wanapatikana Mbezi. Mbezi bichi Afrikana. Wanauza outdoor furniture. Unaziona hizi kwangu. HKV VVIP. Asante sana Precious Store. Hala Store. Hapa Mbezi bichi Afrikana, karibu kabisa na Juliana. Watu walizoea hivi vitu kuviona Ulaya, walizoea kuviona China, Istanbul, Dubai, lakini sasa hivi ukija Precious Store hapa unakutana na hichi kitu, unakwenda kupumzika. Tunasema expensive life. John Kolesi. Watu tunahangaika. Hapa ni maisha ghali yanapatikana hapa hapa. Hawa wanaitwa Precious. Wanapatikana hapa Mbezi Beach. Nikwambie tu, maisha ghali mazuri unaweza ukaishi ukiwa Tanzania. Kwa sababu vitu vizuri vinapatikana hapa. Na nzuri zaidi, sisi Precious tunafanya kazi siku 7 kwa wiki. Manake kama uko kazini,
Jumamosi na Jumapili unakuja hapa tunakuhudumia, lakini jioni wale wanaotoka makazini ukipita njia Mbezi Beach hapo wanaokaa kweni Afrikana Tegeta wanaopita njia za chini huku wanatukuta, unakutana na vitu kama hivi. Hivi vyote vinapatikana hapa Precious Precious Store Mbezi Beach. Karibu kabisa na Juliana. Tazama vipi? Mungu wangu jamani, hii Precious TV itakuwa jamani. Tazama vitu hivi. Hivi vitu zamani tulikuwa tunaviona kwenye movie, tulikuwa tunaviona ukienda Dubai, tulikuwa tunaviona ukienda Istanbul, lakini sasa hivi unavipata Tanzania. Wapi? Precious Store pekee ndio location ya ushindi. Tanzania huu ndio anaongoza kuuza furniture za nje, yani furniture za kwenye garden. Furniture za kwenye garden nje ya nyumba.